Namna ambavyo leo tumetamani kuabudu Mfalme. Asante neema kubwa iliyoko katikati yetu. Asante kwa uwepo wako wa ajabu. Asante kwa mguso ndani ya vilindi vya nafsi zetu. Tangia tumeingia asubuhi, tumekuhisi wewe ukitusaidia kuweza kujihudhurisha katika madhabahu ya mbinguni. Tunajua una kusudi jema na sisi, kwa sababu neno tulilolisoma katika kitabu cha Warumi, nasi tunajua kwamba Bwana hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema kwa ajili ya kusudi lake takatifu. Kila ambaye umemleta katika nyumba hii, mahali hapa pa ibada, Bwana unafanya kazi ya pekee ndani ya maisha yake, kuyageuza ya kufananie wewe, kuyatengeneza yapate kuwa matamu, yapate kuwa na ladha, yapate kuwa na mafanikio, yapate kuwa na uzima, yapate kuwa na maisha njema. Hata anapokuja siku baada ya siku, alione shauri lako likitimia katika maisha yake. Pamoja na yote ambayo tunapitia, bado wewe umebaki kwamba ni Bwana. Ni wewe yule Mungu uliyekuwa pamoja na Ayubu. Ni wewe yule Mungu uliyekuwa pamoja na Hana. Ni wewe Mungu uliyekuwa pamoja na Jacob. Ni wewe Mungu uliyekuwa pamoja na Daniel. Ni wewe uliyekuwa pamoja na Yusufu. Ni wewe uliyekuwa pamoja na Petro. Ni wewe uliyekuwa pamoja na Dorcas. Ni wewe uliyekuwa pamoja na wale mitume. Hujabadilika Yehova. Nasi tunaungana na watakatifu wote kukuadhimisha wewe unayefanya mambo ya pekee katikati ya wanadamu. Wewe waponya, wewe wainua, wewe washusha, wewe wabarikia, wewe waonekana, wewe wanakutegemea. Nasi tunakuja siku ya leo kwa ajili ya kuungana na shamba ya watu ambao wanakutumaini wewe. Asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na kila anayeamini aseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungana nami katika kitabu cha Yakobo. Yakobo, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaidia wampendao. Mtu ajaribiwao asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa, huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kile kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali
na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi. Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mtu akidhani ya kuwa nayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Anamaliza, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii. Naomba malizie pamoja nami kufanya nini? Wow. Yakobo. Naomba andika somo hili tunapojifunza kitabu cha Yakobo. Andika somo hili. Sema chapa za mwamini aliyekomaa. Chapa za mwamini aliyekomaa. Chapa za mwamini aliyekomaa. Na naposema aliyekomaa, naomba niwe unielewe, si kwamba ambaye hawezi tena kujifunza, hawezi tena, yani huyu hawezekani, hakuna jaribu linalomkuta, hakuna ubaya ambao unamshinda. Naposema aliyekomaa ni yule ambaye ni mtu mzima. Nikutamani lugha ya mtu mzima badala ya aliyekomaa. Nikiwa makini pamoja nawe kwenye neno hili kwamba kuwa mwamini akomae. Mwamini akomae. Mwamini kila siku anafanya nini? Anakuwa. Hakuna mwamini aliyekomaa. Mwamini hukua kila siku. Sasa ni chapa za mwamini anayekuwa, mwamini aliyekomavu, mwamini aliye mtu mzima. Mtu mzima huu ina maana tumetoka kwenye utoto. Tunaweza kutafuna mua, tunaweza kutafuna nyama. Sio mtoto ambaye hawezi kula mua. Ni mtu ambaye anaweza kukumbana na magumu, akakumbana na mazito, alafu bado akawa amesimama. Ni mtu ambaye anakutana na vitu ambavyo ni vizito mno, na hivi vitu ni vizito, akikwambia unasema naomba ile jaribu lisilipate mimi, lakini bado huyo mtu ana furaha, anampenda Mungu, anashirikiana na wenzake, yuko tayari kufanya lolote. Namzungumzia mtu huyo. Sema amina pamoja nao. Na lengo la kitabu hiki, kiini cha kitabu hiki cha Yakobo, kiini kikuu sana cha kitabu, ni maisha yaliyostawi ya mwamini. Maisha yaliyostawi ya mwamini. Katika yote, unaposoma maisha yaliyostawi, tusiwe tuna target eneo moja tu, kiroho peke yake. Na watu hapa jamani, tumeokoka, tuna miaka 20. Kuna watu wameokoka wana miaka 10. Kuna watu wameokoka wana miaka 5. Kuna watu wameokoka na miaka 2. Kuna watu wameokoka na miaka 3. Lakini ukituonja, ukitugusa, ukitutathmini,
ambapo tunaelea, hatuna mahali ambapo kweli tumesimama. Ukiuliza lini ambapo umempa Yesu maisha yako, unasema ukweli ni miaka 15 iliyopita, na mwingine anasema toka utoto wangu. Lakini hakuna ustawi, hakuna kukua, hakuna kwamba huyu ana msaada, huyu ni msaada, huyu ni tegemeo. Akianguka huyu, tutakuwa na pengo. Uonekani, lakini ni miaka kadhaa upo. Unajua imani, kama tulivyosema kwenye Sunday school, unajua Roho Mtakatifu. Hivyo kile kikuu cha kitabu hiki au lengo kubwa la kufundisha ni juu ya ukomavu wa muamini au ustawi wa muamini katika maeneo yote, ikiwa ina maana kiakili, ikiwa ina maana kihisia, ikiwa ina maana kiroho, ikiwa ina maana kijamii, ikiwa ina maana kiuchumi, ikiwa ina maana hata katika mahusiano umestawi. Sema amina pamoja nao. Hebu sema amina basi pamoja nao. Mstari mkuu katika kitabu hiki, mstari mkuu sana katika kitabu hiki ni sura ya kwanza mstari wa 4. Kitabu kizima cha Yakobo, mstari wake mkuu unaosimama katika uandishi mzima wa Yakobo ni sura ya kwanza mstari wa 4. Sura ya kwanza mstari wa 4. Sura ya kwanza mstari wa 4. Naomba nirudie mstari tuliyokwisha usoma. Saburi na iwe na kazi. Haleluya. Saburi iwe na kazi kamilifu. Kama mpate kuwa kami. Piga mstari hayo maneno. Saburi mpate kuwa kamilifu. Yani kama vile huu mstari una kamilifu, timilifu, hapo nasema bila kupungukiwa na neno. Bila kupungukiwa na neno. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa watimilifu, wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Na wanasema katika kujua kwamba hapa huu mstari au hili eneo hili, huyu mtu gumzo lake kubwa ni nini? Hoja yake kubwa ni nini? Anachotaka kutusikizisha, kutusaidia ni nini? Anasema ni kule kujirudia kwa maneno. Mstari wa 4 pekee neno kamilifu limejirudia mara 3 kama Biblia yangu inasema sawa na Biblia iliyokuwa hapo mbele. Kamilifu eneo la kwanza, mpate kuwa wakamilifu eneo la pili, na watimilifu eneo la. Hivyo baada ya hapo, bila unapoweka kupungukia, ndio zao, ndio tokeo. Tokeo ni nini? Tusipungukiwe na neno. Lipi? Ina maana katika roho, ina maana katika akili, ina maana katika hisia, ina maana katika uchumi, katika mahusiano, ina maana katika kuwa katikati ya watu. Na kama Mtanzania nisipungukiwe na neno. Tukianza hapa kukokotoa, tumepungukiwa na mangapi? Tunaweza kuorodhesha vitu vingi sana, lakini neno linatuambia, Biblia hii tunayoishika inasema saburi na iwe na kazi. Sasa nini kinazaa saburi? Hilo ndio somo kuu ambalo Yakobo anafurahi. Neno la Bwana libarikiwe sana. Napokwenda na wewe mpenzi siku ya leo, huyu Yakobo ni nani? Huyu Yakobo ni nani? Who was James? Ni nani huyu Yakobo?
Wangapi natamani niwaambie Yakobo alikuwa nani? Yakobo ni nani? Wanasema katika usomaji mzuri sana wa kitabu ni hasa unapotambua nani amekiandika. Kitabu chochote kile, nani amekiandika? Wanasema ni vyema sana kabla hujasoma, nenda kwenye kwenye ile back page, wanahitaji kile cover ya nyuma, ndio hivyo cover nyuma. Nenda hebu soma huyu ni nani. Unaposhika kitabu hiki, hata kama title somo liwe zuri namna gani, nani ameandika? Unaweza kukuta kwamba aliandika ni mchonganishi fulani, unaitoka chini unasema huyu amekopi na kupaste. Soma back page, itakupa 1, 2, 3. Huyu Yakobo ni nani? Dada mmoja alitupiwa kitabu. Alipotupiwa kile kitabu, akaambiwa na kuzawadia. Dada kwa kutokuwa mwangalifu, kwa kutoelewa, akakiangalia kile kitabu, akakiangalia ile kichwa chenyewe kile kikawa na usumbufu. Akasema vitabu vingine hivi akakiweka pembeni. Yule aliyemtupia kitabu baada ya miezi kadhaa akamwambia, ulisoma kile kitabu? Akamwambia, yani kilinipotezea tu test. Kwa nini? Akisema yani ile tu title ile mimi nilipoteza test. Sije kusoma moja. Akamuuliza, unajua aliyeandika? Sema, kwani nani ameandika? Ni mchumba wako. Mchumba wako ama unatarajia kuona naye? Akasema, ndio mimi kitabu. Alitoka mbio kwa haraka kusoma, maana kila kisoma anamuona mchumba wake kwenye kile kitabu, kwenye ile maandishi. Alikisoma kwa raha sana. Huyu Yakobo na Biblia ina mayakobo 4. Biblia hasa katika Agano Jipya ina mayakobo 4. Yakobo wa kwanza ni mtoto wa Zebedayo ambaye kaka yake ni Yohana. Yakobo wa kwanza ni mtoto wa Zebedayo ambaye kaka yake ni Yohana. Hawa waliitwa wana wa ngurumo. Yesu akawaita wana wa ngurumo. Ukisoma katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 hadi 21. Hawa walikuwa wanafunzi wa Yesu, wana wa ngurumo. Yesu akawaita kwa jina hili la nickname, wana wa ngurumo. Jamaa walikuwa na hasira, walimsii Mungu, walimsii Yesu, kwa nini tusumbuliwe, watuzuie tusipite hao watu? Akasema, Bwana, unajua Elia, yule nabii, Elia aliomba moto ukashuka. Una mamlaka makuu sana Mwokozi. Kwa nini tusombe moto ushuke wateketeze hao? Yesu akasema, enyi wana wa ngurumo, hayo hivyo. Ukisoma katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 hadi 22, kaka wa huyu Yakobo mtoto wa Zebedayo, baba yake alikuwa Zebedayo, kaka yake alikuwa anaitwa Yohana. Huyu Yakobo mwana wa Zebedayo alikuwa ni mwanafunzi wa kwanza aliyompa Yesu maisha. Alikuwa ni mwanafunzi na mfuasi wa kwanza. Huyu Yakobo mwana wa Zebedayo, mwanafunzi wa kwanza kumfuata Yesu. Lakini historia inasema hivi, hasa kitabu cha Matendo ya Mitume, aliuawa na Herode mwaka 44 baada ya kifo cha Kristo. Nisome Matendo sura ya 12 mstari wa 1 mpaka wa 5. Aliuawa na Herode. Na anasema Herode alifurahi alipoona kwamba Wayahudi wamefurahishwa na kuuawa kwa Yakobo. Akaenda akamshika Petro. Mwanafunzi yule, mtu yule Herode aliuawa, ndio alikuwa mwana wa Zebedayo, kaka yake Yohana. Wa pili katika wanafunzi wa Yesu katika agano la pili, agano jipya, mwanafunzi wa pili au mwenye jina la pili anaitwa Yakobo, ni mtoto wa Alfayo.
mwana wa Alfayo. Yakobo mwana wa Alfayo. Huyu ni wa pili, mwana wa Alfayo. Ukisoma katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 3. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 13. Alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Kati ya wanafunzi 12 wa Yesu alikuwepo huyu Yakobo mwana wa Alfayo. Mathayo sura ya 10 mstari wa 3 na Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 13. Machache sana yananenwa kwa habari wa Yakobo mwana wa Alfayo. Machache sana yananenwa, hazungumzi sana, lakini huyu inaonekana kama utagugo filamu ya The Chosen, waliochaguliwa. Kama utagugo utaiona story ya wanafunzi wa Yesu pekee sana. Huyu Yakobo mwana wa Alfayo alikuwa ndugu na yule Mathayo. Yule Mathayo toza ushuru. Soma kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 14. Inaonekana huyu Yakobo na Mathayo mtoza ushuru walikuwa ni wana wa Alfayo. Yakobo wa 3. Yakobo wa 3 ni Yakobo baba yake Yuda. Yakobo baba yake Yuda. Yakobo baba yake Yuda. Yakobo huyu unampata katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 16. Luka sura ya 6 mstari wa 16. Na inavyoonekana Yakobo huyu, kama nimekosea nimesema wa Yuda Iskariote, unavyoonekana Yakobo huyu alikuwa tofauti na Yakobo wa baba wa Yuda Iskariote. Naomba niweke mawazo yangu sawa. Yakobo huyu ambaye ni baba wa Yuda Iskariote, kama inavyosema katika Luka 6:26, alikuwa tofauti na Yakobo wa baba wa Yuda Iskariote. Ni tofauti. Sio kama mmenielewa. Narudia tena. Yakobo wa baba wa Yuda Iskariote, kama inavyosema Luka 6:16, huyu Yuda Iskariote mtoto wa Yakobo ni tofauti. Huyu Yuda samani, huyu Yuda baba huyu Yuda samani. Kiswahili kinaweza kuwa tofauti na lugha ya Kiingereza. Nimeandika that Judas was called the son of James to distinguish him from Judah Iscariot. Hivyo kulikuwa na Yuda wa wili. Bwana asifiwe sana. Kuna Yuda Iskariote, alafu kuna Yuda baba yake Yakobo wa 3 na Isa. Mmenipata sasa? Mmenipata sasa? Yakobo wa mwisho ambayo Agano Jipya linamtangaza. Yakobo mwisho ni Yakobo mdogo wake Mwokozi Yesu Kristo. Yakobo ndugu wa Yesu Kristo. Katika tumbo la Mariamu wa kwanza alikuwa ni Yesu Kristo. Aliyemfuatia inavyoonekana alikuwa ni huyu Yakobo. Watoto wa Mungu tuko pamoja. Watoto wa Mungu tuko pamoja. Sasa nani ni mwandishi wa hiki kitabu? Yes. Nani ni mwandishi wa hiki kitabu? Hakuwa yule Yakobo tuliyemtaja wa kwanza, mtoto wa Alfayo. Hakuwa yule Yakobo tuliyemtaja wa kwanza, mwana wa Zebedayo. Wala hakuwa Yakobo
ambaye baba yake ni Yuda, ambaye sio Yuda Iskariote. Mwandishi wa kitabu hiki ni Yakobo mdogo wake Yesu Kristo. Sema amina pamoja nami. Huyu inaonekana ndiye aliyekuwa mwandishi wa kitabu cha Yakobo. Na kwa nini anajitambulisha hivi? Yakobo katika sura ile ya kwanza mstari wa kwanza anajitambulisha Yakobo mtumwa wa Mungu, na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika salamu. Hajitambulishi kama ndugu wa Bwana Yesu Kristo. Hajitambulishi. Alikuwa mnyenyekevu sana, inavyoonekana kulingana na Mathayo sura ya 13 mstari wa 55 hadi 56. Ndugu wa Yesu Kristo pamoja na dada zake mara ya kwanza hawakuwa wanamwamini Yesu. Naomba nifungulie andiko hilo, Mathayo 13:53-56. Inavyoonekana na ilivyokuwa toka mwanzo, ndugu na dada wa Yesu Kristo hawakumwamini, hawakumpokea kama ni Mungu, kama ni Mwokozi. Walimkuta akiwabeba, wakilia na wabeba na wabembeleze, wakijisaidia anawasafisha. Walimkuta anapiga randa, anachukua msumeno, anakata. Walimkuta baba Yusufu akimwambia, chukua meza hii kampelekee fulani ambaye aliagiza. Hivyo alipoanza kujitangaza hawakuamini. Angalia mstari, ikawa Yesu alipoimaliza mifano hiyo alitoka kaenda zake. Mstari wa 55 tafadhali. Huyu watu wakawa wanasema, huyu si mwana wa seremala. Naomba angalia mstari hii. Nimekuandalia wewe, ni kwa ajili yako mpendwa. Anasema huyu si mwana wa seremala. Mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na ndugu zake wa kwanza nani? Alafu na Yusufu na Simoni na Yuda. Mstari wa 56, na maumbu. Lakini hapa tumeambiwa na dada zake wote hawapo hapa. Petro hakuwa na haja Mathayo kuwataja majina dada zake. Yesu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la mama yake Mariamu. Lakini baada ya Yesu walifuata ndugu wa kawaida kabisa waliozaliwa na baba Yusufu, Yakobo akiwa mmoja wao, Simoni, Yusufu na Yuda. Na hao wawili ndio wameandika vitabu, kile kimoja cha Yuda na hiki tulichokisoma cha Yakobo. Na raha ukisoma kitabu cha Yakobo, maana nasoma taarifa za kaka yake, mdogo wake, Mwokozi Yesu Kristo. Natamani sana kufuatilia alikuwa anasema nini. Cha kushangaza, walikuwa hawaamini. Kwa nini hawaamini? Kwa nini hawaamini? Maana hapa tuone kama hawaamini. Twende kwenye sura Marko sura 6 mstari wa 3. Marko sura 6 mstari wa 3. Natamani kusoma kitabu cha Yakobo. Huyu ndugu wake Mwokozi alikuwa ni huyu. Cha kukisema juu ya kaka yake. Marko sura ya 6 mstari wa 3 wanarudia, huyu si yule seremala mwana Mariamu, na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na dada zake hawako hapa Petro? Wakajikwaa. Na kuna mstari mwingine unasema hivi, hata ndugu zake hawakuamini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Inavyoonekana
Yakobo pamoja na ndugu zake, baada ya Yakobo pamoja na ndugu zake hawakuamini kwamba Mwokozi Yesu ni Mungu, Yesu ni Mwokozi. Hiyo mistari tunaona tu ndugu na dada zake, lakini mistari inayofuata inatuonyesha hawa ndugu hawakuamini. Marko sura 3 mstari wa 31 mpaka 35. Hawa ndugu hawakuamini. Marko sura 3 31 35. Kama unaandika moja kwa moja, Yohana pia 7:1-5. Hawakuamini. Wakaja mamaye na ndugu zake. Unaweza kaangalia mistari hii? Naomba nikuvute kwenye hisia. Kwa nini kitabu cha Yakobo kina haja kujifunza na kukaa kimya tukimwangalia mwanadamu mwenzetu aliyemshuhudia Mungu kati ya ndugu zake? Sema amen pamoja nao. Hii inasema hivi, wakaja mamaye na nduguze. Nduguze ndio wale ambao tunawasoma: Yose, Simon, Yuda, Yakobo. Haleluya, watoto wa Mungu. Na wale dada zake. Sawa jamani? Na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Maana anachokifanya huyu kaka hatukielewa. Wakatuma mtu kumwita. Na wiki, miezi imepita, harudi, hachongi tena meza, hapigi tena msumari. Yeye anatembea huko. Nini anachokifanya? Amepatwa na wazimu. Wakaja wakasimama, na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka. Wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yao na ndugu zangu ni akina nani? 34. Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu, yani ndio hao wanaonisikiliza. 35. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye kaka yangu na ndugu na mama yangu na dada yangu na mama yangu. Sasa Yohana 7:1-5. Hatujaona kikamilifu kwamba hawakumwamini, lakini ukiangalia kwa kusoma kwa ndani kwamba hawakuwa wanafanya mapenzi, hawakuwa wanatembea katika njia zake, hawakumwamini kwa mstari wa ndani. Yohana 7:1-5. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Yudea kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitaka kumuua. Na siku ya Wayahudi, siku ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia. Hapa panaonyesha wazi. Soma vizuri, panaonyesha wazi. Ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa, uende wapi? Wanafunzi wako nao wapata kuzitazama kazi zako unazozifanya. 4. Kwa maana hakuna mtu afanyaye mambo kwa siri, na yeye mwenyewe anataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi nidhihirishe kwa ulimwengu. Mstari wa 5. Maana, naomba malizia. Msaidie na mwenzako aliokaa hapo. Maana labda haelewi mpaka sasa. Mchungaji anataka kudrive nini? Maana hawaku. Wewe Mtanzania wa leo unafika mahali unasema na mwamini Yesu. Unamwona? Unamjua? Naomba tuende kwa huyu jamaa ambaye hakumwamini, na leo anaandika mambo haya ya ajabu yanamhusu Mwokozi. Nini kimetokea? Kitupo funzo katika maisha yetu. Jamani, haleluya. Wapenzi, haleluya. Hivyo nini kimetokea? Ukisoma katika Matendo ya Mitume 1:14 tunakuta hawa ndugu wako pamoja na mitume wengine kwenye kile chumba cha juu wakiomba. Ukisoma Matendo 1:14 unakuta ndugu zake Yesu
Inawezekana huyu Yose, huyu Simon, huyu Yuda wako pamoja na dada kule juu wanaomba. Nini kimetokea? Matendo 1:14 anasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu. Malizia. Akina nani hao? Yakobo alikuwepo, Yose alikuwepo, Simon alikuwepo, dada zake walikuwepo. Nini kimetokea? Ninauliza swali kwenye ujumbe huu. Nini kilichobadilisha maisha ya Yakobo? Ninauliza swali katika mtiririko wangu. Nini kilibadilisha maisha ya Yakobo mpaka tumkute yuko miongoni mwa wanafunzi wa Yesu na mama yao akiwa yupo wakiomba pamoja? Nini kimetokea? What effect the change from unbelief to faith? Nini kimetokea? Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 7. Nikulete mpenzi katika kukua kwenye ustawi ambao Yakobo anauzungumza, na saburi iwe na kazi kamilifu. Kwa nini anafika kwenye neno kama hilo? Iwe na kazi kamilifu. Alafu anasema usipungukiwe na neno. Kwa nini? Nini kimetokea? Asiamini ndugu anafika hapa. Wakorintho 15:7 anasema Paulo baadaye akamtokea nani? Tena na mitume. Jina la Bwana libarikiwe. Anaposema kwamba akamtokea, ina maana baada ya kufufuka Mwokozi alipokuwa anatokea watu mbalimbali, Mariamu Magdalena akatokea na wale wanawake, alipokuwa anatokea hawa specifically akaja akamtokea Yakobo. Ndio maana Paulo anaandika neno kama hili, baadaye akamtokea Yakobo, alafu anaweka kielelezo, na sio Yakobo peke yake, tena na mitume wote. Kaka usemwamini, kaka ule mzoea anapiga randa, kaka ule mzoea anakula sahani moja na wewe, kaka ule mzoea niwekeeni chakula naenda kupeleka, kaka ule mzoea mama anasema hivi, hiki ni chakula cha Yesu, Yakobo mwekee, amepeleka meza kuuza, Yakobo anaweka, kaka ule mzoea na huja muamini. Baadaye baada ya kufufuka na wanasikia kabisa kaka ametundikwa mtini, kaka amesulubiwa, kaka ameteswa, na wengi walisema aliyataka mwenyewe. Ndugu kwa ndugu huwa tuna mambo yetu. Mimi na ndugu huwa kuna mambo yetu. Leo unafika pale unasema Salum ameyataka mwenyewe, unasema Moza tabia yake hii, huyu ameyataka mwenyewe, mwacha afanywe alivyofanywa. Alafu naambiwa amezikwa. Alafu unasikia wanashuhudia pale alipozikwa, lile kaburi alipokuwa na kufa, kulikuwa na tukio. Lile giza ilikuwa nini? Israeli yote inasema lile giza ilikuwa ni sababu alikuwa nakata roho mpaka tokea mtikisiko wa ajabu. Unasikia kabisa hiyo. Baada ya siku 3, 4, 5 anakuja anasimama mbele yako, anakuita Yakobo. Yakobo. As I was reading, moyo wangu ulimpenda Mungu. Moyo wangu ulimhusudu Mungu. Jamani, Mungu ni Mungu. Watakatifu, Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Anakuja anasimama mbele ya Yakobo. Yakobo, mimi ndiye Yesu.
na sasa ni hai. Anamuona kwenye ule utukufu. Anazungumza kaka kwa mamlaka ya Muumba. Na mimi ndiye niliyekuumba kwenye tumbo la mama. Namfikiria Yakobo, namfikiria Mungu. Nashindwa kumaliza. Kuna mtu yuko pamoja nami asubuhi ya leo? Kuna mtu yuko pamoja nami asubuhi ya leo? Yakobo akamwamini. Historia au tradition tunasema Yakobo ilibidi aende kwa ndugu zake Yose, Simon wale akawaweka. Nyie sio wajinga. Hii ni fursa nyie. Hii ni deal. Huyu si mwenzetu, huyu Mungu. Acheni upuzo kutokumwamini. Muaminini. Na mimi nimemwamini. Twendeni tuungane na mama. Wakaungana na mitume. Bwana ni Bwana wa ajabu. Anatokea watu hata kama ni ndugu. Napofikiria uungu juu kwenye shauri lake takatifu, niliona haifai kwa ulimwengu mzima, nikaacha watu niliotoka nao tumbo hili. Nimeshindwa kumaliza kumtafakari. Ndio maana nakipenda, natamani tujifunze kitabu cha Yakobo. Yuko pamoja nami mtu wa Mungu. Yakobo huyu, napomaliza, Yakobo huyu ndiye aliyekuwa askofu wa kwanza wa kanisa la Jerusalem Church. Kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ile ya 12:21. Huyu ndiye alikuwa mchungaji mkuu wa kanisa la Jerusalem. Paulo alibidi aripoti kwake. Petro alipotoka gerezani ilibidi akaripoti kwake. Kanisa lilipoingia kwenye machafuko ilibidi Yakobo ndo akae awaambie ndugu, ninyi watumishi wenzangu, imetupasa kufanya 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Kumaliza habari za huyu jamaa Yakobo, historia ambayo sio Biblia inasadikika. Aliuawa mwaka 62 baada ya kifo cha Kristo. Na aliuawa vipi? Wayahudi hasa Mafarisayo walichukia ushuhuda aliokuwa anautoa kuhusiana na Yesu. Maana alikuwa hana kigeugeu, hana cha kuogopa kama tunavyoogopa kushuhudia, kama tunavyoogopa kuwafesi watu. Alikuwa na ujasiri kama ndugu, kama kaka. Lakini huyu, nataka nisimame mbele yenu, sivyo mnavyodhania. Wayahudi walikewa na yale maneno, wakaamua muue. Walimtupa kutoka juu ya jengo refu, wakamtupa chini. Alipotupa chini, wakampiga mawe. Alipokuwa nakata roho, aliyasema maneno aliyosema Yesu pale msalabani: Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Picha nilipopata ile neno, Father forgive them for they know not what they do. Forgive them. Nilipokuwa nasoma hili maombi haya, alipokuwa nakata roho, nikafikiria neno kumwita baba. Unajua alifika mahali akamfahamu kaka yake, akafahamu wapi alipotoka, akafahamu alivyokuwa akiomba, akafahamu alivyokuwa akiwa na shauku juu ya baba. Hiyo akajirelate, akajiingiza huko, akajiona Mungu ni baba na si Yusufu tu. Aliona Yusufu ni baba wa kumzaa, lakini baba natamani ndio kwenye familia hii. Salio kwenye familia ya kina Mariamu. Nifike kwenye hali. Lakini anasemaje? Anasema heri ambao wameamini bila kuona. Yaani wamebarikiwa sana. Mpenzi, mpe mwenzako tano nzuri. Mwambie umebarikiwa sana.
Haleluya. Jamani, haleluya. Hii inaaminika, historia inasema huyu ndugu alikuwa ni muombaji sana. Anasema katika watu waliotokea duniani kwa waombaji, Yakobo naye alikuwa muombaji, kiasi kwamba magoti yaliota ule unini unaitwa nini? Usugu. Anasema ile sugu ilikuwa kubwa kama unyayo wa ngamia. Yaani kwa kupiga magoti hapa kuliota usugu mkubwa. Alikuwa muombaji. Tunawahitaji watu kama akina Yakobo. Kwenye kitabu chake hiki, niache mengi, unaweza kujiuliza, mchungaji umesoma wapi, unaleta nini? Hayo ni mambo ya kawaida kwa muamini kujiuliza, mbona sasa ametoka nje ya somo? Nitaka nikunogeshe kwa nini wewe ni Yakobo. Katika kitabu chake Yakobo anashughulika na vitu vinavyoonyesha dalili za utoto, dalili za uchanga. Anaonyesha kwamba hili kanisa anaoliandikia au watu wanaoandikia walikuwa wachanga, wasiokomaa. Kwa maeneo yapi? Ukisoma katika Yakobo 1:1-4 anaonyesha hawakuwa na saburi katika mambo magumu, hawakuwa na uvumilivu katika mambo mazito, hawakuwa na guts za kuweza kustahimili, walikuwa laini mno. Kuna neno tulikuwa tunalitumia zamani kidogo, yaani ni wale watu ambao ukiwaingiza kwenye mvua wanafanya nini? Yaani ukiwaingiza kwenye mvua, yaani ule udongo wanaishia ule msanamu wote ukiweka kwenye jua, huyo ambaye ni barafu anayeyuka. Hawakuwa na stamina. Ilikuwa ni vitoto vya kubebwa ingawa na mandevu. Wamezaa, wameokoka miaka kadhaa, lakini bado wachanga. Inabidi umshike taratibu. Sura ya 1 mstari wa 1-4 inasema hivi: Yakobo mtumwa, uletawanyika salamu. Alafu baada ya hapo mstari wa 2, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu. Yaani ulikuwa ukilalamika, najaribiwa mimi, nateseka mimi. Wanalalamika kila nimuona, ni mtoto. Wanaona kama vile wamewekwa kwenye kisima, wanakokewa moto. Anasema hesabuni mkianguka katika majaribu. Anasema mkifahamu majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta nini jamani? Hapo anakuja kwenye mstari mkuu. Hawezi kustahimili. Ameolewa kabisa na mume, lakini na mume naye yuko na mke. Mume naye Mungu ndani hao watu hawako, wanalalamika. Ili mchungaji mpaka anapaparika, anahangaika. Ni watu ili kidogo tu mchungaji, kidogo tu. Inaonekana hao walikuwa watoto. Naomba nikwambie, Mungu anapenda sana watoto, lakini Mungu anatamani tukue. Sema amen kama uko pamoja nami. Sema amen kama uko pamoja nami. Hataki tuendelee kuwa watoto. Ndio maana hata kwenye sisi tuliozaliwa hatubaki pale pale. Kajui tu hapo, kajui tu kanani hapo, kajui. Yaani hata pale pendezi. Anataka tukue. Sema amen. Kuna mtu ananisikia siku ya leo. Anaposema omba, wewe unajua kuomba. Anaposema soma Biblia, unajua kusoma Biblia. Hataki vijitoto. Hivi hataki Mungu. Anataka tutoke hatua hii, tufike hatua hii. Yakobo anazungumza kitu hicho. Angalia neno la pili. Sura ya 2 mstari wa 1. Sura ya 2 mstari wa 1. Yakobo anadili na vitu vile vinaonyesha hawa watu walikuwa
zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Walikuwa na machaguzi ya watu, matabaka, wasomi, watu wenye kazi statasia, yani walikuwa wanachagua watu wenye sura nzuri, wanaojua kuvaa, ambao wajua hata kufunga mkanda kaende kule, wanaojua kushabu vizuri hapa, wasiojua hata kuchomekea. Sema huyu kichafu. Yeye ulikuwa na matabaka. Akasema kiroho hakitaki hivyo. Ukristo hautaki hivyo. Maana mwangalie Yesu alikuja mpaka kwangu nisemwamini. Akamwambia iwezekani. Tutasoma vizuri sana kitabu hiki taratibu. Kuna mtu ananielewa. Akasema hii kusema hiki alafu unaishi hiki. Lakini neno la tatu ambalo Yakobo inaonekana alikuwa analishughulikia akionyesha kwamba inabidi tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine, ni sura ya 3 mstari wa kwanza. Sura ya 3 mstari wa kwanza. Alishughulika na tabia za Wakristo ambazo mpaka leo ziko ndani ya kanisa. Sura ya 3 mstari wa kwanza. Ndio anasema hivi: ndugu zangu, msiwe walimu, mkijua ya kuwa mtapata hukumu. Alikuwa anashughulika na nini? Ukienda pale chini anasema ulimi ni kiungo lakini moto wake ni mkuu. Hii ikiwa na maana kulikuwa na maneno na wapenzi, maneno yanaua. Wapenzi, maneno yanaumiza. Wapenzi, maneno yanafifisha kabisa mtu. Hiki ni kitabu kilichoandikwa miaka ya 60 huko, lakini mpaka leo kinashughulika na watu walioko ndani ya kanisa. Tutajisumuza taratibu. Kitabu hiki kinahusu kutoka kwenye hatua moja kufika kwenye hatua, alafu usipungukiwe na nini? Na neno lolote. Ustawi wako kiroho, ustawi wako kihisia, yani ufurahi kukaa na watu. Ule ni sehemu ajitengaye. Maandiko yanasema huyu anatafuta mambo yake mwenyewe. Jambo la 4 Yakobo alikuwa anashughulikia na kumaliza. Jambo la 4, sura ya 4 mstari wa kwanza. Sura ya 4 mstari wa kwanza. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo kazi vita katika viungo vyenu. Vita vinatoka wapi? Inaonekana mpaka sijui ngumi kama ziliwahi kupigwa. Kuna ngumi za maneno, kuna ngumi za tendo kukuonyesha tu, kuna ngumi za kukaa pembeni, kuna ngumi za kukuacha hapo, kuna ngumi za kutokusalimu, kuna ngumi za kutokukujali. Vita vinatoka wapi? Lakini mikono kwa Mungu wanainua, lakini kwa ukweli ndani pasuko ni mkuu. Lakini kupenda mikono, Bwana asifiwe. Wapo pendwa, nimekumisi, lakini ndani niko. Bwana anataka kulisaidia kanisa. Alivyolisaidia kipindi kile, anataka alisaidia leo hii. Na yote hii inakuja kwenye eneo anasema muwe wakamilifu. Hivyo tutalipepeta hili neno wakamilifu. Na linapepetewa, sio linapepetwa, sio linachambuliwa katika kitabu cha Yakobo kwa namna pekee sana. Hasa
hata akianza hesabuni ni furaha tupu kuangukia katika nini? Majaribu. Yako majaribu aina hizi. Kuna jaribu linalotoka kwa Mungu na kuna jaribu linalotoka kwa shetani. Anasema yote hayo furahi, alafu hesabu kwamba unastahili kuyapata. Kuna jaribu la kiuchumi, kuna jaribu la kindoa, kuna jaribu la kimahusiano, kuna jaribu la kiupendo, kuna majaribu yote hayo. Lakini jaribu linalotoka kwa Mungu, furaha yake ni linatukuza kwenye daraja la kuzidi kuwa na Mungu. Jaribu linalotoka kwa shetani linatuondoa tusimtazame Mungu. Na yote haya tunasumbuka nayo. Hakuna kanisa lisilopita kwenye haya. Hakuna muamini asiyepita kwenye haya. Na kama hujakumbwa kwenye majaribu haya mawili, bado unahitajika ufike mahali mwambie Bwana, wapi ambapo nipo? Kwa sababu Mungu kukupa hatua ya kiroho, atakujaribu. Atajaribu imani yako, atajaribu msimamo wako, atajaribu vitu vyako, atagusa kwenye kila kitu ulichonacho. Atagusa upande wa watoto, atagusa upande wa mume, atagusa upande wa vitu, atagusa upande wa mali, atagusa upande wa biashara, atagusa. Kama alimfanyia Ayubu, hana budi kutufanyia na sisi pia. Lakini angalia mwisho wa Ayubu, hakukumbukiwa na Bwana. Asifiwe sana. Tutajifunza haya ili tuache badala ya kuomba, badala ya kumwabudu Mungu. Mungu anatuangalia kwa watoto. Ndio maana yule mchungaji aliyekuja kwa wakati wa Pasaka akafokewa na Roho Mtakatifu. Wewe unalia nini hapa? Ana badala ya kuomba unaomba, unaulia. Hivyo tupate kujievaluate, kujitathmini. Nini ninachokifanya kama mtu mkomavu ninayemjua Mungu, niliokoka, ambaye nimeamua kwenda mbinguni? Nini ninachokifanya mbele za Bwana? Na usijute hiyo Kristo wako. Simama pale ulipo. Nisamehe kwa kuchukua dakika hizi zote. Ibidi tuweke msingi. Kutia hamu. Njoo siku ya Jumatano wewe. Njoo tujifunze kitabu hiki pata kina kwa ndani. Huenda katikati yetu kuna mtu ambaye hajaokoka. Yaani mchanga ameokoka miezi, ameokoka mwaka, lakini ukweli ni mchanga. Mchungaji sijui lolote. Wewe naomba upite hapa mbele leo tukuombe. Watu wa Mungu Baba. Sema pamoja nami Mungu Baba. Sema pamoja nami Mungu Baba. Niko hapa. Ndani yangu kuna shauku ya kukujua zaidi, ya kukua. Ni kipindi kimepita, nimebaki pale pale, sina hatua inayonipeleka juu. Nimechoka na ukavu huu na elimu ya kichwani, lakini rohoni mimi sina elimu yoyote. Naomba nisaidie, Sikia sauti yangu kama ulivyoisikia sauti ya Yakobo. Sikia sauti yangu leo. Nisamehe kwa udhaifu ulio nao. Nisamehe kwa kutowajibika, kwa kutokujitahidi. Nisamehe na kuomba leo ingia upya moyoni mwangu. Na Bwana, nitaanza hatua ya kufanya wokovu wangu kuwa tofauti. Naomba haya katika jina la Yesu. Amen. Lakini wazee mikono juu yao. Omba neema ya Mungu. Hallelujah.
kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe na uzima. Haya pepo toka katika maisha yake. Toka yake. Machi huru binti huyo. Si mali yako kuanzia leo. Funguka mchana. Funguka sasa. Funguka sasa. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru. Bwana anakuweka huru. Uwe huru kwa jina la Yesu aliye hai. Na wewe uliyebaki pale nyuma, natangaza kufunguliwa kwako. Natangaza kuwekwa huru kwako. Kama utamaanisha mkono wa Bwana uko juu yako, uwezo wa Bwana uko juu yako, utapokea hatua nyingine, na kuanzia leo utabaki kama ulivyo. Pokea neema ya Bwana mahali hapa. Pokea neema ya Bwana mahali hapa. Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Katika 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 jina la Yesu aliye hai. Funguka leo. Funguka leo. Ni saa ya kuwekwa huru kwako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Roho anakuja juu yako. Roho anakuweka huru. Roho anaondoa makando kando. Roho anaondoa ubinafsi. Roho anaondoa tabia za kitoto. Roho anaondoa kawaida.
Yesu.